Spark plug? Check. Air cleaner? Check. Oil filter? Check. Na oil iko wapi? Ah, umejua wewe karibu unaua mimi roho. Mimi nimependa gari ya huyu customer kwa sababu yeye utumia the best oil in the world. Ile inayotumika kwa Ferrari. Shell Helix Ultra, made from natural gas with pure plus technology. Expert mechanics, choose Shell Helix.